Okay, siku ya leo natamani ni kuambia kitu kimoja ambacho kitakupa nguvu kama unaamini juu ya kristo yesu ninaamini kabisa hii itakusaidia katika maisha yako ya kila siku na jinsa ambavyo unaenenda katika ulimwengu tulio nao kwa sababu ulimwengu umejaa watu wenye usda watu ambao wanachukia mtu pasipokuwa na sababu watu ambao wanaweza wkakuendea kwa waganga pasipokuwa umewafanyia baya lolote watu ambao wanaweza wakalala kwenye makaburi kwa ajili yako na si kwamba umewafanyia jambo lolote ambalo ni la kuwakera sasa pengine unaweza ukasema sasa nifanyeje ili watu wa namna hiyo ambapo wanakuwa wananifatilia nijinasueje hawa watu waache kunifatilia ama nifanye nini ili angarau niweze kubaki salama eh, na kuendelea kushuhudia eh, nyakati hizi tulizonazo za ulimwengu ambao umechafuka huku tukiwa tunaendelea kukula mema ya nchi na bwana akiendelea kututazama na kujivunia sisi ambayo pengine ametuchagua kuwa watakatifu katika ulimwenguu unapaswa ufanye pala ambapo unaona kuna maadui wamekuinukia ndicho ambacho nataka siku ya leo hakikisha mistari hii hapa nitakupa mistari kama miwili hivi kutoka kwenye bibilia usimame nayo mstari wa kwanza utaenda kuusoma kwenye saburi ile ya 31 mstari ule wa 4 na nasema Bwana atakutoa kwenye nyavu alizokutegea kwa asili watesi wako. Kwa hiyo hakikisha huo mstari una kanao na unakusaidia pale ambapo unaona kabisa watesi wako wamekuinukia pengine hata hujui ni nani lakini unaona mambo yaendi ili ujue kabisa kuna watesi ambao wamekuinukia unapaswa utumie mstari huo kuweza kukusaidia kujinaswazidi ya watesi wao. Lakini zaidi ya yote unaweza kutumia mstari ule wa samueli wa kwanza ile sura ya pili na mstari wa kumi inasema bwana atawaponda kabisa washindanao yeye wale ambao pengine wanashindana na wewe kwa sababu kama bwana yuko ndani mwako inamaana wale wanaoshindana na wewe wanakuwa kinyume na bwana na bwana atafanyaje atawaponda kabisa kwa hiyo hakikisha wewe mwenyewe unakaa katika mkao mzuri ambao una unajisi wala una jambo lolote ambayo linaweza likakua likawa ni kikwazo cha kukuondelea uso wa bwana ama kibari cha bwana pale unapotaka kupeleka hizo oja kwamba mungu awe mlinzi na awe mtetezi wako hakikisha we mwenyewe pia uu salama huu na usafi wa roho na mwili yani wewe au wanaokufanyia hivyo wewe usiwe miongoni mwa wao mwa ma, anayewafanyia hivyo pia kama ni watesi o, si wanakuendea kwa waganga usiwe si, miongoni mwa wale ambao na unasema sangoja naminiwalipize kisas cha namnahi wewe mwambie mungu mimi waka kwa, kwa kwenye mm, mambo wananifanyia moja mojambili tatu lakini mimi sina kinyongo nao, na naomba bwana kama pengine nimewakwaza nime nime pasipokujua nisamee alafu naomba unisaidie kupitia maandiko haya uwalipe sawasawa na haja zao bwana atafanya na bwana atakusaidia na atakutetea na utaona mwaka huu unaisha na miaka inaisha unaendelea kuwa hai huku wengine unaona walewakua watesi wako wanaokuazia kwamba leo wao ndo wanaotoweka sema amina mtu wa mungu